Hii ni TV Biruni chiko leo Markiti Mombasa chiko na Barnami chichi haba chiko na ndo itu hapa ameaitu ndiye takanambo jina inaye na ina naitwa Jelani Muhammad Haji china khairi zitu china afya zizi utaraja kwa asi yo chimo karka TV Biruni. Okay, jeli leo china Barnami chicha kusakuza suali suali itu Barnami chitu muke na mubli nani zaidi masiri kama siri muke ndiye masiri mingi zaidi ni muke masiri hatari wake wa hata mara ka kashtana zaidi to kuna ruza wala tio inge tawa wawe giwere manya waweo. Oh, antu amino hada lo kama muke tra kutana masiri zaidi giwere manya sike inge tawala maza kabisa. Okay, na panani salamu isa wallahi antu amini wote Biruni Garahan wote ahali na kwa salimia ka Baghdad di Biruni wala jiri zote olcho kwa salimia zaidi tena furaha kwa asi hapo chiko na TV Biruni na kwa pana saha gani watu wanakunangalo wallahi watu wanakunangalo na watu wanafanyo wote mojitu ombea mabruku zaidi inshallah. Okay, chiko Markiti Mombasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni TV Biruni leo chiko Markiti Mombasa chiko na Barnami chichihaba mbe ndo yitu chiko nae abu apatande takanambo inaimbe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndimi na kipu salamu wa anruhonte malani niko. Okay, Abu Banina chasta kuhuza suali chihaba uko tiyari? Niko tiyari. Okay, china khambila tarafu ya muke na mubli ni impi zaidi masiri kama siri? Wadhae mimi kafikira na kuona kwa ni muke ndia na umasiri zaidi wabli wanao masiri mbe mundu na masiri wa manae hata katika dini manae so barabara mubli hata lazima kwae na umasiri usuloa kwae na masirati la mukewe lakini shika sababu gani kasa sababu tadash pa sababu ya kwa muke na umasiri zaidi muke manae masiri zaidi shikasa mbe muke mubliwe kwa elo wele ama disi manae ama mubliwe na mkodesha muke fulani huwa abu masiri zaidi zaidi. Okay, ndio hii tu samuza na kalugha Kiswahili samuza fakete sana tinda. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni TV Biruni chiko leo Markiti Mombasa chiko na Barnami chi mape chihaba chiko na ndio hii tu hapa ndio takanambo maina kami. Muhammad ufilo ina Muhammad Hassan Muhammad. Okay, Hassan Muhammad Hassan leo chiko na Barnami chi. Okay, Hassan Muhammad Hassan Muhammad chiko leo na Barnami chihaba cha kuza. Uko tayari mbe swali kujiba? Naam, niko tayari. Kina swali kuuza leo tarafu ya muke na mubli mimpi masiri nyingi zaidi wallahi nakutosha muke masiri ta zaidi takabda shipa sababu wallahi sababu kila mtu atambula so yo na hiyo bayo. Okay, ndio itu Muhammad na kuhadda muke ndio masiri zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni TV Biruni chiko Markiti Mombasa chiko na Barnami chimape chahaba chiko na ndua itu ndia takanambilo inaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Abdulqadir Muhammad Amero. Okay, ndua itu Abdulqadir chiko na suali Barnami chahaba sakadira kuza. Naam. Okay, china khambila la Barnami chito chiko muke na mubli impi zaidi masiri kama siri. Wallahi chinangaloa muke na mubli masiri zaidi nda mubli mbele. Okay, takadira chambila masiri kwa mubli kwa zaidi masiri. Masiri ni mingi mubli wallahi. Kushinda ya muke hata. Okay, na mawantu wa zamani wa hada. Lo masiri kwa mana muke tana masiri zaidi. Gwermanyo sika ingile tawala. Kasana yuna. Wallahi iyo ni kodi ya wantu tu. Bilhakika mbe chinangaloa mubli na muke. Mubli ndi wana masiri. Okay, na watu wa TV Biruni wanakunangalo sa kuambila ni? Nakuambila wadlai, wante winu mbeine kinsalimo. Watu wamini, wante mahala wako duniani. Sima na kimpasalamu. Okay, chiko. Aina bitakupa, bitakupa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni TV Biruni chiko Mombasa, Markiti, chiko na Barnami, chihaba, chiko na ndue itu. Ndeta kanambo ina ina unani? Kasim Barawi. Okay. Kasim Barawi. Okay, Kasim Barawi, chaswa kuza suali leo. Takada kujipa swali yo. Okay, china khambila swali yasi china ulo muke na mubli nani na masiri zaidi? Ni muke.
Tahada chambia sabuye. Sabuye ni muke na masiri. Muke kwa masiri zaidi. Na utuaminu hata mlo masiri kwa muke tana masiri. Doemanyo sikengi? Sikengi tawa. Oke, chiku makiti Mombasa na kumbayitu. Watuwa Biruni TV na kwa Belen TV Biruni. Watuwa Biruni na salimie. Wana salimie na Biruni. Nani mbele? Mbasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatum. Ini TV Biruni chikolo markiti Mombasa. Chiko na menzavitu munaitu tieta kampo inaye. Jela abo. Okay, jeli abu jaso kuza swali leo kutayari kuza. Nukutayari nukuza swali. Swali itu leo barnami chitu ni muke na mubli nani zaidi masiri? Ni muke masiri zaidi. Takadash pa sababu kwa muke kwa masiri zaidi? Ni muke masiri ta zaidi masiri ta muke. Okay, kaba natuaminu ado muke kwa tana masiri zaidi. Gwermanyo sika ingie tawala siyo? Sika ingie tawala gwermanyo. Ay na wakwambilani watu TV Bruno na kunangalosa. Ha? Wantu TV Bruno na kunangolo na kwa pasalamu nani? Ya kwa pasalamu to kwa salamila wante. Wantu winu? Wante, wantu winu, wante salamila wani. Okay, chikuwa pa markiti Mombasa. Ini TV Bruni. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatum. Ini TV Bruni chiko markiti Mombasa. Chiko na mzele witu, wa amia yitu. Ndiye takanambo inaye. Ino? Usman. Okay, Usman leo chiko na barnami chi. Tina sura khuza. Suali takadira khuza. Takadira? Ok, china khambila leo swali itu muke na mubli mimpi zaidi masiri kama siri. Wallahi walwahu shangalua sawa sawa. Lazima iko tu zaidi, mo zaidi, chambia zaidi nani? Mubli na umasiri? Dae nga. Na mubli na umasiri tu. Beshe wankula itu nakwada wante wawo kusawa. Muke na umasiri, mubli na umasiri. Chiko markiti. Kwa mtu, mubli ya masirati? Mubli ya masirati. Besi nakwambila ni wantu wa TV Bruni. Ah, ni sawa tu hapa masiri kuna kusana na masiri. Okay, sa Sheikh nakwambia ni watu na TV Bruni. Ila mtu alulkhairi ndio alulkhairi ndio tawala masiri. Okay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatum. Ini TV Bruni chiko markiti Mombasa chiko na barnami chaba chiko na ndio itu munaitu hapa ndio takanambo inaye. Neno Omar Sharif Simba. Okay, Omar Sharif Simba cha kuza swali kwa tayari kuza swali. Niko tayari. Leo barnama chitu ni muke na mubli nani zaidi masiri? Ni muke itu masiri zaidi. Takadash pa sababu kwa muke zaidi masiri? Sababu ya ni muke kumona mubli ya nakinenda na muke mingine. Ata chia nafanya biashara ambao chitu chingine masiri ata muke. Ok, kama nuhamino ato muke kaza kwa na masiri gawirmanyo sika ingie tawala siyo? Sa nampa nani wantu wa TV Biruni salamu? Wante nukwa pantramini, wante salamu. Mahala wako, chiko markiti Mombasa, hapa ni TV Biruni.